Haya mama tuanze tena jina. Haya mama ongea. Tutakushikia. Kwanza na jina lako. Jina Kiembu. Kita kwa Sara Njeri. Nimekuwa nimerara nikasikia watu wakipiga duru mimi nikatoka nikaona moshi imejaa kwa manyumba sasa nikatoka nje kwangu hakuna kitu imefanywa lakini kwa hao wengine kumechomeka kabisa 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 hata hakuna kitu wamechukua hata nini ni Mungu atawasaidia na wasaidiwe wa jameni wale wamechomewa wa jameni mfanye bidii watu wachoma wafanye nini wapeo kitu at least. Nyumba imechomeka, kuna kitu imechukuliwa, hata nini, hata nini, hata nini. Kitanda, watoto, nguo za shule, makitabu, nini, hakuna kitu imechukuliwa. Wasaidiwe tafadhali. Wale wajachomeo tuko sawa kama mimi. Sitaki kusaidiwa sababu Mungu amenikalisha. Lakini hao wengine, wasaidiwe tafadhali. Tafadhali, wasaidiwe. Tumekuta wananchi nao walikuwa wameanza kufanya kazi yao. Wamekuwa wameanza kuzima nyumba na mandoo na tumewashukuru sana kwa sababu ni vizuri kusaidiana na community. Na within 20 minutes gari ya moto ilikuwa imefika hapa, tukaanza kuzima na tume make sure hakuna majeruhi yoyote, lakini wananchi wamepoteza mali ya thamani kama milioni 2 hivi kwa sababu zile nyumba ambazo zimechomeka hapa ni nyumba zimefika almost 15. Na zile mingi zilikuwaga na ziko na television, ziko na electronics, ziko na maviti na vitu mingi huko ndani. Ile kitu mzuri ni ati hatujapata mtu yote amekufia kwa nyumba ama amechomeka. So mimi ningeambia serikali ya county kwa sababu kuna women rep pia wao waangalia wa watu ambao wamechomekewa kwa sababu wengi next week watu watoto wanarudi shule na wale wengi wanagojea kutafuta pesa warudishe wanafunzi wao
kwa shule. Kwa hivyo ningeambia county government kama kuna kiti ambayo imewekwa mambo kama hii kutokea, wakuja wasaidia zile familia ambazo zimechomekewa. Wakati ilikuwa kwa nyumba hapa, nikasikia wamama wanapiga nduru nje ati moshi. Kutokea nje tukaona moshi juu ya rufu juu. Kuangalia wakati sasa zimamoto wamekuja. Kufika tukapata nyumba ya mwisho hii ndio imeanza kuchomeka. Iko na moshi mingi. Sasa kupanda juu, tukaenda kwa main kuzima stima ya main. Sasa ndio tukaanza kuizima na moto. Mheshimiwa akakuja tukazima na moto. Tumengangana kuzima hizo nyumba zote. Sasa ilikuwa inaruka ikitoka kwa hii inaenda kwa hii. Ikitoka kwa hii inaenda kwa hii. Sasa ndio tukangangana, watu wakatupea support. Ndio sasa hiyo moto ikazima. Aswa ilikuwa ni, najua ilikuwa ni stima, sababu wakati tumepanda hapa juu, tukapata inaanza kulipuka kidogo kidogo. Kuteremuka chini kwa main, pale kuna moja imelipuka tuwa. Sasa, sasa mene, agent akakuja, akazima kwa main, wakati hapa inawaka moto. Ningetaka pia kuchallenge county government, tuongeze gari ingine ya moto, alafu tuandike vijana, kwa sababu nimeona vijana wamesaidia zaidi kupanda kule juu kwa mabati. Wamekuja wakaweza kuzima moto na wamesaidiana na watu wa county government. Kwa hivyo ningetaka county pia iongezee gari nyingine na iandike vijana wengi waweze kuwa wanasaidiana na wale ambao wako. Kuna wenye wamepigiwa simu wakapigia wale watoto walikuwa wameacha kwa nyumba ndio wakaweza kuokolewa na wale walikuwa nakuja kuona hiyo moto. Kulikuwa na watoto bile huyo mama amefungua bedroom akaona kumejaa moshi. Ndiyo ameweza kufukuza watoto wakatoka nje wote. Alikuwa na watoto wake watatu na wa hii nyumba watoto mtoto mmoja. Mmoja ako around 10 huyo mkubwa, huyo mwingine ako around 8, huyo mwingine ni 6. Na lakini huyo ana fiki yake ni miaka 3 hivyo.